Mina zitetea zote. Uhitaji upo. Zitetea zote Simba na Yanga. Nilikuwa naangalia Simba pale. Nilikuwa naangalia Simba wakati inacheza. Ilivyokwenda ilivyokwenda na sasa hivi Chama ameondoka. Of course, Inonga ameondoka na achilio wengine walikuwa first team. Nikasema wakiwa serious hapa, Simba wanaweza kujikuta wanasajili hadi wachezaji 10. Na ndicho ambacho kilitokea. Edo, Simba ungekuwa serious. Yeah. Simba ungekuwa serious. Hawako serious. Cha kwanza. Kwa hiki ambacho nakisema Edo. Mm. Cha kwanza. Mm. Wasinge ruhusu Chama kuondoka. Wangekuwa wako serious. Mm. Unanielewa? Cha pili, wasinge ruhusu Inonga kuondoka. Inonga mpata hela. Labda kwa biashara hiyo kufanyika. Unajua gumu wake ni nini? Mhm. Ndio maana sisi tumetengeneza mentality ya watu wapya. Kumreplace Chama ni kazi. Yeah. Kumreplace quality ile ya Inonga. Si ndio tumemwona AFCON anaopiga mwingi pale. Jamani kazi, situsubiri wameleta vifaa. Kureplace quality ya Inonga nako pia ni shughuli. Kwa hiyo shughuli ya kuwa keep inaweza ikawa rahisi kuliko shughuli ya kuwa replace. Yeah. Kwa hiyo wao Simba wana hilo, nilikuwa nimeona weakness nyingi sana na wanaunda kikosi. Alafu Simba hawana, walikuwa na sana na first 11. Kuwa na wachezaji wawili wawili bora kwenye hizo nafasi ya mna. Kwa mfano Shabalala ameletewa mtu. Kwa hiyo Simba mimi nimeona na wako sahihi. Yanga usai wao wanakuambia wanazidi kutia moto kwa sababu sio kwamba walikuwa na timu mbovu au dhaifu. Sasa hivi wanataka wana timu ya CAF finali. Sasa utawabishia. Unajua Yanga msimu uliopita walikuwa na kikosi kipana. Nadhani msimu huu unaokuja sasa utakuwa na kikosi bonge. Cha huu usajili ambao unafanyika. Ni usajili mkubwa sana kama Edo anavyosema. Kama target ni kwenda kucheza finali ya CAF Champions League. Sawa, tutasubiri tuje tuione hiyo finali itakavyofanyika. Lakini nilidhani Yanga wangeboresha tu maeneo machache. Lakini kwa hiki kinachofanyika, yani ni kama kulikuwa kuna timu dhaifu msimu uliopita. Sasa watu wamefungua. Nadhani umefanyika usajili mkubwa. Yanga sasa hivi so far wamechukua, leo mtangaza goalkeeper. Mm. Na yule goalkeeper anaingia kwa sababu Metacha sio amemaliza na naye. Umtangaza Boka, mlinzi wa kushoto, ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Romalisa. Dube anachukua nafasi ya Gwede. Of course ni usajili wao wa kuchukua nafasi. Simba, kitu ambacho nao wamepambana. Sasa hivi zile kelele zako za Kanuti nini. Kuna maeneo kama kiungo wamechukua kama watatu. Maanake inawezekana lile eneo Babakar sawa, Kanuti. Yani alipewa mkataba pale naona ni Mzamiru. Katika eneo la kiungo. Kwa Simba kuna nafasi hadi nafasi moja, lakini ina wageni wapi wawili. Which is good for them. Kwa sababu waliondoka Simba ni wengi sana katika dirisha hili. Wameenda Misri leo. Unaonaje kuhusu kambi ya nje? Nilishasema kwa timu zetu hakuna sababu ya msingi ya timu kwenda kuweka kambi nje ya nchi. Tunajifunza wakati mwingine kwa watu ambao wameendelea barani Ulaya na sehemu nyingine ambazo wao wamepiga hatua kuliko sisi. Pre-season huwa ni mtoko wa kibiashara, sio mtoko wa kiufundi. Kwa sababu kwa nchi kama ya kwetu tuna mahitaji karibu yote ya kiufundi. Gym bora ziko hapa, tunazo. Maeneo tulivyo kufanyia mazoezi tunayo hapa yapo. Kwa hiyo sababu ya kutoka, ukiona Arsenal na Man U wametangaza pre-season, wanaenda Marekani kuuza jezi, wakafanya biashara, ndio pre-season kwa wenzetu ambako imebakia. Kwa kwangu mimi, kwa timu kusafiri size inaenda Misri, timu inaenda Uturuki kwa ajili ya pre-season ya kiufundi, sababu za kiufundi sizioni. Labda kama kuna sababu nyingine. Lakini kama kuna kitu cha kiufundi ukienda Misri wanakipata, wangebaki hapa wasingekipata. Na wakirudi inakuja kuleta impact kwenye ligi yetu. Sijawahi kuona.